Nambalo alaikum salam na kupata vizuri, lakini utaniruhusu ni kurekebisha kidogo. Mimi niko katika eneo bunge la Wajir, sawa, lakini kaka yetu ada niko kule Eldas, kwa hivyo ataweza kutuletea taarifa. Labda tumkumbushe ni mtazamaji ambaye anaweza kuungana na sisi kwamba sisi tumetakambi katika eneo bunge la Wajir, sawa, hususan katika shule ya upili ya senior kulegata wasichana, ambapo hapa unapotizama niko katika darasa ambalo lilitumiwa kama kituo cha kupiga kura, lakini shule hii pia inatumika kama eneo la kujumuisha kuzile kura za eneo bunge la Wajir South. Kumbuka eneo la Wajir South lina wapiga kura 57,077 na lina wodi saba. Kuanzia jana kura zimepigwa vizuri mpaka leo zikiendelea kuhesabiwa, na hapa katika eneo la kujumulisha kura wameweza kuhesabu kura za zile station, zile polling station 32 ya sasa. Zoezi hili litakumbukwa ilianza leo asubuhi saa moja, lakini tuliweza kuzungumza naye yule msimamizi wa eneo hili la kujumulisha kura, na akatuweza kutuelezea kwamba kuna maeneo ambayo bado hawajafikisha zile vyombo vyao vya kupigia kura, na maeneo hayo ni kama eneo la Tif, eneo la Darfur, eneo la Banani na sehemu chache katika eneo la Ibrahimu. Kwa hivyo kufikia sasa ni kwamba tumeweza kura zimeweza kuhesabiwa kutoka katika maeneo 32 katika eneo bunge hili. Kwa hivyo zoezi hili linakisiwa tutaweza kuendelea kuzileta kwa mtazamaji wetu mpaka pale asubuhi, manake eneo hili lina maeneo ya kupiga kura 106, na kwa sasa tunaweza kuhesabu 32 pekee. Kwa hivyo bado labda tu nimkumbushe mtazamaji asende mbali, endelee kutizama runinga ya KBC Channel 1, manake tutaweza kuwaletea ripoti hii pia sisi, na sisi tutawaarifu. Lakini kwa sasa nawarudisha kwa bado.